Kwa majina naitwa Saidi Mohamed Masudi, mimi ni meneja wa TANESCO wilaya ya Rufiji. Ya, nipo hapa kuelezea tu namna gani mvua hizi zilivyoanza kunyesha tangia Oktoba 28 mpaka hivi leo zinaendelea kunyesha takriban siku zaidi ya 160, mvua hizi zinaendelea kunyesha mfululizo. Mvua hizi zimetuletea changamoto kidogo ambazo tunakabiliana nazo. Mnaweza mkakumbuka mwaka 2020 kulitokea mafuriko kama haya kutokana na mvua kubwa ambazo zilikuwa zinaendelea kunyesha, lakini kwa upande wa miundombinu yetu tulijitahidi zile sehemu zote ambazo ni korofi tukabadilisha tukaweka nguzo za zege, na mpaka sasa hivi unaona huduma yetu inaendelea kuimarika. Ya, kuna baadhi ya maeneo ambayo wenzetu wamepata changamoto kidogo, hususan ni maeneo ya Muoro pamoja na Chumbi. Maeneo hayo kwa upande wetu sisi yako salama, kwa sababu hakuna athari kubwa ambayo imejitokeza kwa upande wa umeme. Tumejitahidi sana kuweza kuwawezesha huduma endelee kuwepo, lakini kwa wale maeneo ambayo tayari nyumba zao zimefikiwa na maji kabisa tulilazimika kuondolea huduma ili mradi na wao wawe salama. Ya, kwa maeneo yote ya kambi ambayo tumeelekezwa, tulielekezwa TANESCO tufikishe huduma angalau wale watu wapate mwanga, umeme na huduma zingine ziendelee. Kwa zile sehemu zote ambazo zimepelekwa kwa ajili ya kambi, tayari huduma tumeshawapelekea na wanapata huduma kama kawaida, umeme unapatikana.